Kama uliwahi kukosa ama usikia na ukashindwa kufika. Tafadhali usirudie makosa. Ni maonesho ya utalii karibu kusini yatakayofanyika katika mkoa wa Iringa, kitovu cha utalii kusini mwa Tanzania. Ni kuanzia tarehe 23 hadi 27 mwezi wa 9 2023. Katika viwanja vya Kiesa Kilolo. Kumbuka, mikoa 10 inaratibu maonesho haya. Kutakuwa na mbio za magari, marathon, maonesho ya huduma na bidhaa za utalii, maonesho ya wanyama, kutembelea vivutio vya utalii na usiku wa utamaduni utakaopambwa na wasanii kutoka mikoa mbalimbali. Wasiliana nasi kwa namba 0765520033 au 0692750380 au tembelea tovuti yetu ya www.karibukusini.iringa.go.tz au kwa barua pepe sales.karibukusini@iringa.go.tz na kauli mbiu yetu utalii karibu kusini, mwelekeo mpya wa uwekezaji. Wote mnakaribishwa.